Inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida hii ndio Mbosso Show na hiyo site ambayo tuna make sure ya kwamba kila trading stories na stories zote ambazo zinachipuka hapa nchini Kenya na pia outside Kenya zinatupata kwa wakati unafaa. Na kuna huyu jamaa wetu anajulikana kama Poze ama ukipenda Willy. Huyu jamaa tulimuona juzi hapa amekuwa akitrade sana kwenye mtandao ya kijamii kwa kile ambacho kilikuwa kinasemekana ya kwamba Willy. Kuna huyu mwanadada ambaye ni Jovial walikuwa washaingia kwa mahusiano, na si mahusiano ya kupushi tu, ni mahusiano mpaka ya kufunga ndoa. Na hivyo basi pale watu wengi waliweza kusema ya kwamba jamaa alikuwa anatengeneza kiki tu. Manake pia niliweza kuelewa ya kwamba ni kama kiki, manake kuna kibao aliweza kutoa pale na yule mwanadada ambacho kinajulikana kama lalala. Na kwenye kile kibao hatujaweza kujua kama after kutoa kile kibao wale watu waliweza kuseparate, manake mpaka sasa hivi hatujaweza kuona any means ama hatujaweza kuona any signs za wale watu wawili kuwa pamoja. Manake tunaelewa ya kwamba wale watu ni watu wa mitandao sana sana. Na hivyo basi kwenye zile posti zao tunaelewa ni watu ambao kwa muda hawezi kukaa more than 2 days bila kupost anything. Na hivyo basi pale kwenye mitandao ya kijamii tumeweza kurealize ya kwamba huyu jamaa ambaye ni Willy Po sasa hivi hajaweza kupost anything kuhusiana na yale mahusiano yake na huyu mwanadada ambaye ni Jovio. Na hivyo basi tunauliza ya kwamba wale watu wawili waliweza kubreak ama nini kiliweza kuhappen baada ya kuweza kurelease kile kibao chao ambacho wameweza kurelease sasa hivi. Na tunakumbuka ya kwamba pia kuna jamaa ambaye aliweza kujitokeza akiwa analia kwa machungu sana, akiwa anasema ya kwamba huyu jamaa ambaye ni Willy Po ameweza kumnyang'anya yule mtoto ambaye ni Jovio. Na hivyo basi hatujui kama yule jamaa ni alizua kabisa akaweza kumkosesha huyu jamaa ambaye ni Willy Po raha mpaka yule Willy Po akaamua kuquit hiyo relationship yake na huyu Jovio, ama nini kiliweza kuhappen. Maanake sasa hivi ile yale mahusiano yao ni kama yako down sana. Pia Poze kuna kigari fulani aliweza kuposti pale kwenye mtandao ama kwenye ukurasa wake wa Instagram, na akaweza kukionyesha akiwa anasema ya kwamba ameweza kujisurprise na gari mpya kabisa ambayo ni Mercedes Benz. Na pale sasa kuna watu wengi sana waliweza kuenda pale kwenye mtandao ya kijamii wakasema ya kwamba yule jamaa ni mtu ambaye tunamuelewa na kufiki. Maanake watu walikuwa wanasema ya kwamba lile gari ni kama waliweza kulibadilisha rangi na likakuwa la rangi nyingine. Maanake gari ukiangalia ni kama lile la kitambo ambalo pia ni Mercedes ambayo huyu jamaa ambaye ni Willy Po alikuwa nalo. Na hivyo basi hayo ni baadhi ya mambo yanaendelea kutrade kuhusiana na hawa watu ambao ni Otile Brown, ambao ni Willy Po na huyu mwanadada ambaye ni Jovio. Jovio sasa hivi ni kama asharudi kwa mjama wake, ama Jovio sasa hivi bado ako na huyu jamaa wetu ambaye ni Willy Po. So sijui nini ambacho utafikiria kuhusiana na history ya hawa watu wili. Wale watu bado wako pamoja ama waliachana, ama ni kibao tu walikuwa na market then waweze kutoka kwenye soko ama waweze kutoka kwenye ile story ambayo sasa hivi walikuwa wameweza kuipaint mitandao nayo kuhusiana na hiyo relationship.